Siku kuja. Kwa nini? Kwa sababu unajua nilikuwa nafikiria mambo yako imeenda mzuri. Gani? Sasa unajua sasa nimekuwa nikikuja kukujulia hali. Kabla upate mwingine mwenzako, lakini najua mikakati bado iko. Ndio. Ili ufanye kazi vizuri. Na ninakuombea dua. Okay. Lakini lazima leo ningefanya nini? Ungetokelezea. Lazima leo nikipitia nikuangalie manake sisi Wakikuyu tu tunasema yes. Mtu hukaa peke yake usiku peke ama jia ya mtu mmoja. Ndio. Wewe unatembea tu kwa sababu ni usiku. Ndio. Lakini lazima leo ningekuja nikuangalie, nione vile huko. Ndio. Sasa weekend yangu ilikuwa mzuri jana tukuonana. Ndio. Labda weekend yako ilikuwa mzuri. Yangu ilikuwa mzuri kabisa. Leo si unajua sasa ni ile siku masire queen wanafurahingi. Leo Tuesday. Si ni leo ni terrific. Oh, terrific Tuesday. Yaani kiongea unajua paka terrific Tuesday. Siwezi kwanza kujua. Ile ya pizza mbili mbili. Hiyo ni ya pizza mbili mbili lakini sasa pizza ijuli yangu ina watu wote. Kuna wasichana wamefika level fulani ambao wanajua pizza. All right. Hata kuna wengine hata unaona tu ameoga, ameng'ara, amejipaka makeup yes. Na ajui pizza. Ajui? Hata ukimpatia atakuuliza hii ni chapati gani iko na nyama. Kuna wale hawajuagi, unajua watu wanafikiria yako msichana. Ile Nairobi. Wanafikiria yako msichana kuoga na kung'ara ni kujua mambo. Kama kuna kitu makeup haifichi ni ushamba. Okay. Kama kuna kitu makeup haifichangi ni ushamba. Unajua basi like hizo wameanza kukutukia sana kwa. Ah, wananipenda sana. Kwani zinasikia jana zikukuja, si ni hao wanazuiaga nizikuje? Mimi tunapendana sana. All right. Lakini ni marafiki zangu lakini sahi ninawaombea zaidi. Nilikwambia yes. Ninawaombea zaidi. Yes. Sasa Mwakideu. Yes. Maana nimefanya nipite hapa. Yes. Ndi tuongee hii kitu yes. Kwa sababu inatuumiza. Yes. Inaumiza sana. Yes. Tafadhali. Yes. Kama mtu aliretire. Yes. Na akajenga lodgings. Yes. Apatiane kazi. Okay. Kuna watu aliretire. Ndio. Akajenga lodgings. Yes. Na bado. Yes. Yeye mwenyewe yes. Ndiye analipisha yes. Ndiye asha yes. Ndiye anatengeneza breakfast yes. Kuna lodging tulilala hapa Salga. Okay. Juzi. Okay. Na si kufurahishwa na mwenye hapo. Okay. Kwa nini? Yeye mwenyewe ndiye yako hapo ni lodging is about. Yes. So kufika pale akatueleza habari zenu. Dio. Mimi naitwa fulani, mimi ndio mwenye hizi nyumba. Hizi nyumba za kulala. Na kwa sababu tulikuwa tumetafuta nyumba mingi za kulala tukakosa. Ndio. Sasa tukasema tulale tu hizo ni za mbao. Ndio. Ni lodging za mbao. Lakini tukasema tufanye nini? Tulale tu hapo. Tulale tu hapo. Yes. Sasa akatuambia kuna single. Yes. Kuna double. Yes. Na kuna ya maji moto yes. Na ya maji baridi. Maji baridi. Tukaambia maji moto na iko na breakfast yes. Ni 400. Okay. 400 shillings. Yes. Lakini ile tustua alituambia yes. Breakfast ni nyama nusu yes. Na ugali. Okay. Na unasikia nyumba ni pesa ngapi? Ni 400. Ni 400. Okay. Ile ya maji baridi ni 250. 250. 50. Sisi tukasema tupatie ya maji moto. Maji moto. Maji moto. Eh. Tukalipishwa. Okay. Akatuzungusha hapa nyuma ya lodging yes. Kuna store. All right. Chukua karai ya chuma na kuni tatu. Ndani ya room yes. Kuna jiko. Na kiberiti na mafuta taa. Enda washa chemsha maji. Lodging iko namna hiyo. Lakini sasa shida yake ni moja. Ukiingia yes. Lodging, unajua kuna watu waezi ingia lodging peke yake. Yes. Akiandika receipt pale, bado anaongeza huyo mure msichana mko naye. Yes. Anamwambia msichana. Yes. Habari yako? Leo ni wewe umeletwa. Yes. Ninakuhurumia lakini Mungu atakupa nguvu. Yes. Sasa makosa ile ilifanyika. Yes. Lodging sikaja. Yes. Na tukarara. Yes. Na kwa squad yetu yes. Tulikuwa baka na comedian Mkulima. Mokolino. Mokolino wewe. Yeah, okay. Okay. Sasa usiku huyo mzee halali anaanza kuzunguka lodging moja moja. Na unajua hizo lodging hazina stima. Yes. Ni ile taa kuruboi. Yes. Unajua ile taa inawaka koroboi ile inawaka unaweka kwa mkebe. Yes. Sasa kumbe ako na pipe mrefu. Okay. Anakuja anachungulia ndani anakuambia ndugu yangu. Sima hiyo taa. Ah. Usiposikia maybe umelala usingizi mzito anaingiza pipe kwa mwanya ya mbao. Anafanya
Sasa anapuliza. Inazimika. Okay. Sasa ile anaenda sasa kuna akichungulia kwingine. Unajua lodging watu waende huko kukongoa mahindi. Yes. Yes. Sasa anachungulia ingine ana unasikia ameongea. Yes. Wewe du. Mtoto wa yenyewe chunga bwana. Kijana nasi una makali. Utavuja kiuno. Sasa ile ile mtu alichungulia ya mukulino. Akasema mukulino. Ukipita pale nilikuwa nafikiria umeokoka. Kumbe umeokoka kichwa sio kiuno.